Oh, he missed squat. Ça va. Kayamba, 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 kayamba. Chingi, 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 chingi. Icon, this is it. He is also our living. It was Icon, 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 Icon living. Living. Any Jaden Smith? I'm just an icon living. Icon. I'm just an icon living. I am an icon living. You know I'm an icon living. Living. Oh yeah. Icon. Napachini. Legendary. Alafu bado at the end of the day, unaenda first lane na thriller. So you keep it gonna puma. Unaza ku dance Michael Jackson. Ala. Bro. So about to go to 10 hours again. Legendary icon. Me is Gio. Kuna kachui. First lane. What is this? Faster than a jaguar or a simba. Yani nukunyu leo kiendranga. In short. Ziku bebange ukishia. Unakimbia kaa puma. Wacha zishike mbele ukisonga. Islapa. Oh. Hey. Potato, potato. Ooh, white pearl. Ina, sijui kwa nini na nishtua kaki white pearl. Ile white pearl flani ya pink. Tuchape, tuchape. Katambe, katambe. Wacha tusikie kama sisi tutakuwa ma icon living. You know I'm a icon living. I'm just an icon living. Bado. What the fuck is this? Any vodo mbaya. Any vodo mbaya. I like it. Oh my god, I like it. Vodka. Sio vodka. Wacha nikwambie hii kuna venye imefanya ni feel fuzzy. Imefanya ni feel sijui ni how. Sijui ni nini. Sijui ni nini. What kitu kali from the begin for the, from the beginning to the end. Unajua what you're getting is this. There's no hakuna kuficha. Hey, you get really got to conk, man. Punguzeni yeza no boda. Mara kufia tu. Maze. Punguze your shit. I like it. Yeah. I like it. Icon nayo usipige na pupa. I'm a lover of vodka. I appreciate vodka. Icon vodka is okay. Lakini punguzeni vodka ness. Hiyo yeza no. Pima. Hiyo si harakisha. Hii hapana. Hii nayo si harakisha. Hii mimi inabamba juu strong. Ini kitu naweza kunywa boti nzima. I just kunywa kitu kingine for the rest of the night. God. I like that. God damn. Mi spendi hizi vitu zina kuficha ficha hapa una aftertaste hong hong hong. Alafu unakunywa hapo bia nne. For what reason? As a vodka. Nimeniangusha for one branding vodka zijaigwe kwa kwanza papo. Papo has never associated itself with vodka. Bad. Vodka kwa watengeneza tuweka tu kitu clear. Usijaribu kuweka vitu zingine. By the way kwa saa. Usidharau. Like for a quick fix. It will get you what lakini you want. Lakini usidharau ite here to Johnny Pink. You know the way other drinks pink in a kwa for ladies. Oh hell na. Hitting you. Kani mtaro mtaro. Branding ko beer a little bit deceiving but imedanganya na hiyo nini hiyo rangi wangeka red at least you're danger unajua out of 10 negative 0 9 what what if vodka naipatia 2 3.5 raw safi hii kitu ni shonde hata mi hiyo vodka mi spend hiyo vodka 8 unaweza ipiga 8.3 hii kaona baya demu yako. Ah, pano si bayi demu yako anafanya kazi kwa club. By the way, mefanya nika feel some type of way.